Sasa yani inabidi pale kile kifusi cha pale kwanza kile inabidi kitolewe. Ah kile pale. Ndio. Kitolewe na kuaminia kwa sababu wewe uko strong sana. Amen. Na nguvu na ndio maana unajua katika kazi zangu nazozipenda ni kazi za nguvu. Mimi na moga zege na beba mchanga na beba tofali na nafatua pia tofali za block kama hizi hapa. Kwa hiyo huwa napenda sana kujihusisha na hizi kazi. Sababu kwanza sina hii. Sasa kile kifusi na imani siku yani siku moja tu kitasawazishwa. Siku moja? Yani kile ni masaa kadhaa. Masaa kadhaa na kuonesha kimaliza tayari. Vitendo vifanyike sio maneno tu. Eh pale kiwe kimeshaisha. Kimeshaisha. Sawa, mimi nitakusaidia. Na pale yale majani pale kwanza ujalime haya hapo. Haya huko ndani. Na kule nje kidogo. Kule nje kule usafishe safi. Na kule usafishe barabara. Eh, na kule karibia na baba. Okay. Yale matofali ya kule. Kule barabarani. Yale kule yale. Yale pale. Okay. Unabidi uyachukue nayo uyaweke ndani sawa. Huku umefanya kazi vizuri na huku umelimalima kidogo umependeza. Ah, yani huku unajua ni kama kitu moja. Mimi sipendi kuangusha uso wangu. Unaona? Katika vitu ninavyozingatia nafanya kazi kwa ufanisi. Sawa. Kwa sababu leo hii nikifanya kazi vibaya ndio kazi nyingine. Mimi mmoja ni mabosi mnaweza mkaa na nyumba hapa, mkaa na nyumba Kigoma, mkaa na nyumba Dafu. Kote mwisho siku. Kwa nini mimi nimefanya kazi leo vizuri? Kesho kwa nisafisha di Mwanza. Umeona? Kwa hiyo lazima nijitahidi kuangalia mazingira hapa. Naona yanaruhusu tu kazi. Wewe angalia kama mazingira yalivyo vizuri. Unafutia. Sasa inabidi huku uanze sasa kulimalima sio? Ah, huku nyuma? Ah, okay. Uvue shati na hisi ingekuwa vizuri. Hii shati ya... Hei, wewe, mbona Musa ujiele unanibambia? Ah, sisi nikuwa navua shati hivi, sisi wajua ya mjifunika macho sioni. Samani sana bosi, samani, bosi samani. Mwajua mi nifanyaji kazi mzuri sana, kwa hendo mani nikuwa. Navua shati hivi, sija kuona. Samani bosi? Haya. Wow, fanyi kazi vizuri. Ah, ina shida.